tunapoenda kuimba huu wimbo, tupate mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Akisi tuimbe tukimaanisha neno la Mungu kama vile lilifanya jana, vile lilitenda jana, hivyo ndivyo litatenda siku ya leo. Imagine Mungu ameliinua neno lake kuliko jina lake. Kwa nini tusisifu hili neno la Bwana? Ni kwa sababu at the end of the day, hili neno la Bwana ndilo litatufungua. Tutapata kufunguliwa ni kwa sababu ya hili neno la Bwana. Yes. Ya kwamba tutajua ukweli, nao ukweli utatuweka huru. Yes. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, kama vile jana, lina nguvu leo na milele. Tunakuabudu na tunashukuru. Thank you, Jesus. Maana wewe ni Mungu mwenye kuumba mbingu na dunia. Mamlaka ya hapa duniani na ya mbinguni ni yako. Sisi tuko watoto wako. Tumekuja tukuomba msamaha wa dhambi zetu. Tumekuja kuomba msamaha, ukaweza kutushika tena mkono, ukatuongoze katika miradi mbalimbali, na katika malengo yako tukafaulu, na katika njia zako tupate kibali chako na tupate kibali cha binadamu. Ninakuomba tu Baba, tushike mkono, nitumie kama chombo, nikaweze kuzungumza na watoto wako, na nikuwe wa baraka kwao, na nikuwe wa manufaa kwao, ndiposa chochote nitakachowaambia
kiwe kimetokana na wewe. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Somebody sema amen. Thank you. Thank you very much. Mungu awabariki, mnaweza kuketi. Naomba tu dakika zenu chache tu. Sitaenda sana. But I just want to thank you for coming early today. Naona hiyo kamutido. Kumbe ni sisi tulikuwa tumeregeza. Tukakae hapo saa 7 mpaka saa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 7 mpaka saa 8? Saa 8 ndio tukue na discipline. Watu wengine naona wanakuja saa 10, saa 11 tu wamekuja deliverance. Ni mzuri kweli? So tutaweka mpaka kutoka saa 6. Watu wanakuwa wamekaa chini by saa 6 because now we are ready to take off. We are ready to kuhubiri injili vile inahitajika. Tumekuwa tukifanya setting, planning. Sasa si tuko tayari? Ama bado nyinyi bado ni watoto wa kukunywa maziwa? Yeah? We are ready now to take off. Mwambie mwenzako we are ready. Mwambie na kiruga yako negothie reu. Yes, good. Hallelujah. Before I was mimi sikutrainiwa na mtu, but God trains me. And when God trained me, alinifundisha tengeneza kila department isimame vizuri. That when you move, nobody can shake you. Hallelujah. Si mnanikumbuka padiri mwingine venye nilikuwa nina move. Nilikuwa ninafanya maneno. Ni kwa sababu nilikuwa nimepaga vizuri, nimetengeneza serikali yangu mzuri, mpaka imesimama vizuri. Hata hii serikali lazima tutengeneze na already iko sawa. Now we are ready to take off. Hallelujah. We are ready to take. I'm not that kind of a person ambaye lazima watu wakuje ndio muanze. Hapana, mimi natengenezaga bila watu. Kila kitu yangu atokienda mahali popote, I make it before. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati nilikuwa na watoto wadogo na mke, nilikuwa nanunua nguo kabla hata bego itoke. Najua ninanunua bego ya boy kwa sababu that is what I want. Na itakuja, utakuta hivyo, hiyo nguo nilinunua ndio itakuja. Na itakaa miezi 12, miezi 13 kwa nyumba kama inagojea the boy. And the boy comes. When you know how to plan with God, God will always be assisting you. You need only to connect na Mungu into the plan of God, and then you execute the plan through God, and God will make sure everything that you want has to go, because God, without faith, there is nowhere you can go. We are walking with faith. Our God is a faithful God, and our God is based on faith. So God is looking, for you to succeed, God looks first at your faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio naona watu wa kwa shetani wanafaulu sana kutuliko, because they have more faith than us. Hallelujah. They have more faith than what? Sasa wewe hauwezi kuwa na faith strong kwa sababu you are not sure kama itafanyika. You are not sure kama itaenda. Lakini ukienda kwa watu wa dunia, unakuta mtu anaenda loan, anachukua loan ya 100 million. Na hana customer, na anajua nikifungua hii itafaulu, na inafaulu. Yo mnaanza kusema huyo mtu ni wa devil worshipper. Hakuna devil worshipper iko kwa ndio devil worshipper. Kwa sababu you don't trust your God. Them kama ni devil worshipper, they trust their devil and their devil provides. You who trust God, why are you not succeeding? Hallelujah. You are poor. Yeye anaendesha magari, yeye anakaa nyumba mzuri, watoto wake wanasoma shule kubwa kubwa, hakuna kuja kuomba school fees. Wewe ambaye ni wa Mungu, una shida huko na karatasi ukiomba na ile pesa unaenda kuomba ya school fees ni shilingi 10,000. Yule amepeleka mtoto wake wapi? Stradimo, analipa school fees ngapi? 200,000. Mwingine amepeleka St. Andrews Story 1,800. Mwingine amepeleka huko inaitwa nini? Hapa juu Brook House 1.5 per term. Hallelujah. Ukitolewa listi hiyo unaambiwa, ama ile inaitwa James, utolewe listi unaambiwa school fees peke yake ni 1.8. Mkristo wa rika yako yote na sisi wa Kristo tunasema hii ni devil worshipper. Meaning you don't trust that your God can provide. A Christian is supposed to live the best of the best. A Christian is supposed to eat the best of the best. A Christian is supposed to drive the best car. A Christian is supposed to live the best life. Hallelujah. And that is what is happening in the Muslim. They live the best life. Saizi munaenda Dubai, wengine munaenda wapi? Kwenda kununua hii nguo yote mmetoka kwa nani? Si ni wa China?
Igo ni ya Mkenya, ni ya Mchina. Anajua Mungu hiyo yenu, ameokoka, si atachomeka? Kulikana na wewe, si atachomeka? Ile gari unaendesha si ni ya mzungu, Mjapani, anajua hii Mungu yenu? Hajui, hajaokoka. Sasa niambie, wewe hauna hata kitu umetengeneza dunia hii. Hakuna. Wekera kaido siene sia goma. Ushoke ukaweza kusema ati venye wale watachomeka wewe uachwe. Sincerely. Hata Mungu, hata kama Mungu hajasoma. Tuseme Mungu hajasoma. Ataangalia wewe ambaye wewe ni lidada, ni mtu hakili mirara, ama ataangalia ni huyu mtu ambaye amefanya dunia imekaa mzuri. Because God created man. For the 7 days God did work. Aka create binadamu, aka create wanyama. He created procreation. He created. Then this Chinese amekuja ameendeleza kazi ya creation. Muhindi amekuja ameendeleza kazi ya creation ya Mungu. Naye nani? Naye Mchina the same. What about you? Wewe hauja create kwa sababu umeokoka, na umeokoka kabisa. Wewe ni kitu inakaaga pale biguni, na hapa ukiteremka ni jaa tupu. Muinuka kamulia hotu. Christians wale mnalalaga kule biguni asubuhi, mnateremka, mnaendaga kule jioni mkiwa mmekula chakula mamko jaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu niambie, competition ikiekelewa, Mungu atawachana na yule mwenye ameendeleza kazi yake akuje kwako ambaye wewe unalalaga hapa ukiomba. We must rethink. Sema we must what? We have a greater God. We are letting him down. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your neighbor, we have a greater God. We only have let him down. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, let us say sorry to God. Because we are not supposed to be crying. We belong to a mighty God. We belong to a God who created, who gave, and we worship him. Hello. We worship the same God. And we have friendship with the same God. Why are we letting him down? Are we doing it right to God? Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what we'll be looking at. What could have caused you to stagnate? What could have caused you to get into the limitation that you have? What could have caused you that now you are suffering, you are not moving, you are not succeeding, you are not making inroads, you are just stagnated? Hallelujah. Were you born to be poor? Were you born? Because the Bible says that before you were born, God knew you. And he had set you apart and sanctified you and anointed you to become a prophet unto the nation. Why are you not able to prophesy to the land to provide? Why are you not able to prophesy to the people to give you? Why are you not able to prophesy to the society so that the society can give you? Because whatever we eat, we prophesy. When you are planting your maize, you prophesy. Hallelujah. When you are sowing a seed, you are prophesying. Hello. Where did this prophetic power go to? That no longer now you are not able to prophesy over your life. You are not able to prophesy over what is supposed to happen in your life. Where did this power go? Because we need, just call and this happens. Alisema na kuwe na mlima na ikakua. Akasema kuwe na wanyama na kukakua. Akasema kuwe na miti na kukakua. And you are made out of the image of who? The one who prophesied over trees, zikakua. The one who prophesied over mountains, zikakua. The one who prophesied over rivers, na zikakua. But you, who is the image of him, you cannot even prophesy, insi itoke hapa, iruke hapa. Hiyo bado ni amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to ask you to reevaluate as a Christian. Wachana story hii ya biguni kwenda biguni. Yes, biguni tunaenda. Hakuna mtu hataenda biguni. Yule ataqualify. Na kuqualify si kuomba mingi. Kuqualify si kuwa bega hapa duniani eti ndio qualify kwenda biguni. Mungu apendi elimu. Mungu apendi mjinga. Anapenda mtu ambaye anafanya kulingana na yeye. Hata wewe ukiangalia mtoto yako wewe ulikuwaga na distinction. Inaitwa distinction ama inaitwa nini wale wamesoma? Ndio inaitwa distinction. Sasa hiyo ni ku distinct nini? Atuwe ni hatari kwa usalama.
Gai kavatogia dhomete ona hivi. Sasa umepata ma E. Hapo mtoto wako anakuletea ma E. How will you feel? How do you feel? Mtoto wako amekuletea ma E. Yaani ile kitu amekuletea mzuri mpaka hata yeye amefurahi ni D minor. Mpaka hata unaona kweli amechangamka kiodo ati kai. Socio inaitwa socio what? Socio ethics. Nilipata D minus. Mpaka kana celebrate. Kwa sababu hakajawahi kutana na kitu kama hiyo. Na wewe ulikuwa na mawe mpaka unajiuliza where did I go wrong? Could it be sometimes Mungu anaulizaga where did I go wrong with these Africans? Or with these Christians? The African Christians, not African European, not Christian European. The African Christian. Because wale wako sawa. Wanajua kufanya kazi, wanajua kutumia akili zao zinafanya, they have created, uko wako sawa. Why yes? What went wrong? This is what we must be able to study. Because nimejaribu kutafuta nikaona there is a lot of myth. Kuna mambo mingi ambayo ni kizungumkuti ambayo hatujielewi. Tukakuja tukaambiwa sisi ni warogi, sisi tukaambiwa sisi ni wachawi, tukaambiwa shetani anakuaga buraki, mzee malaika wanakuaga wa white, na tukaamini. Na hata ukichora unachoraga ukiwa primary, si ulichora ile hata ni craft, si ulichora shetani akiwa buraki? Roda. Si ulichora hata ni craft? Ulichora shetani akiwa white ama buraki? Because uliambiwa shetani ni wa buraki na wewe unafanana na nani? Na shetani. Na mzungu ni anafanana na malaika, maana malaika ndio wa white. Na tukaletewa Yesu msogo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the moment we lost it. That is the moment we lost the glory of God. That's the moment, because kama sasa wangapi wajaluo hapa? Jaluo ngapi hapa? Jaluo inua mkono tu. Kwani kwa jaluo ni ugonjwa? Inua mkono vizuri jaluo. Hivyo. Do you know Lake Victoria? Unajua Lake Victoria iko wapi? Yes, iko wapi? Sasa kwa Kenya iko wapi? Iko huko Kisumu. Sasa nikuulize, kabla mzungu akuje wajaluo walikuwa? But who discovered Lake Victoria? Were the Luos fishing before the coming of the white man? But when the white man came, he discovered at Yini Lake. But the people who were there, because they are not human beings, hawa ni wanyama, so they were not able to discover. Now, look at yourself on that contest. Things like Rudolph, Turukana, hakukuwa na Waturukana. Si walikuwa. And now, they discovered. They came and discovered there is a lake. Na wakaita Rudolph. Hallelujah. Because for them, they thought of superiority over mankind. They thought of superiority over you. But what happened to you? What is this that they saw in you that they think if they imply it, they look at it and use it, they can suppress you down? Hallelujah. It is a strategic plan of the devil to dehumanize you, to cause you feel that you are not important, you are less useful in this world. And that is how you've looked at yourself. That is why saizi msugu akikuja hapa, apite tu hapa na amevaa matagari, mnimuete wasimu msugu, vichwa yenu yote lazima itamwangalia. Na akisema hapa, akisema kimsugu kimwanaume, aseme I want a woman to date. Nyewe mtapaka raini. Nani mwene wasimu? Watu wote watapaka raini waseme, nediragi ile mudhogo kaini na ndathimira na mudhogo. Nani mogoroki? Hallelujah. Watu wangapi wamekona trosa imeraruka huko? Watu wangapi hii nyumbani hawajavaa huko nyumbani wako na trouser na imeraruka huko kwa magoti na huko ina tu mkono kama huko na trouser imeraruka ina tu tuko kanisani tumekuja kusema kuja kuambia Mungu we want to be genuine ina tu mkono tu wako na trouser imeraruka hallelujah. Nani alikwambia hiyo ni design? Msugu alirarukiwa na nguo huko na ukafikiria ni fashion.
Because kule wanajua whatever they are doing, all of us we think that is the right thing. But tajira terere nguo amerarua hapa. Hii pati yako ya hapa inaonekana nje. Pati yako ya hapa mpaka ingine imerarua huko pati yako. Sasa niambie na akili yako mzuri, was it meant iraruke ndio uonekane hapa? Why will you buy it new kama imeraruka hapa? What do you want to show us? What do you want to show? Kameraruka kako hapa, hapa kako ije, kanyama ka hapa kako ije, na kanyama kengine kako ije, kaka kako ije. For sure. Let us to me just normal common sense. What do you want to show us? Urekira nguo daruka aguniki. Wena muto mwega. No todo ni ya mudhogo, ni musogo amerete. This is the design. Nani mtu alikaa na shida huko? There are poor people there. Wanakaa, mliona nikifidi watu kwa street za Germany. Niliwafidi. Nilienda mkahawa nikawanunulia chakula. I fed them. Si mliona hizo mapicha? Nikiwapatia chakula. Kuko na chokora huko. Sasa chokora imerarukiwa. Muafrika beda amepita huko ameangalia chokora imerarukiwa akasema hii ndio design. Because you don't think that you have a brain better than a brain. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what I want to unravel, tujaribu kutafuta. What could have caused us that now we are looked at kama sisi ni watu outcasts, people who don't belong, the brains do not belong to us. We live on a borrowed brain. Do you imagine that is how they look at it? That it's like we live on a borrowed brain. Ni kama brain yetu sio ya ni bado iko kwenye ile kitu tunaita homo habilis, homo sapien na homo erectus. Because hapo ndio walituachia. Na wote wanasema hawa watu homo sapien walitoka Afrika. Na wanakukompea sana, wanaona hii chimpanzee inakaaga kama Mwafrika. Ndio unaonanga kule wachezaji wa Afrika wakicheza wanatolewa madisi, wanarushiwa. Kwa sababu wanaitangwa nini? Ni manke. Na ndio tunaitanga racism. Simusha hiyo na hiyo kitu. Ule jamaa anaitangwa Baratori. Ni Baratori. Mnamjua watu wa football? Balotelli, Buju anamjua sana. Balotelli, wherever he went to play football, they will throw maganda ya madisi. Ati wanarusia manke. Baka jamaa kawachana football. Kaachana kabisa. He came out because it was so disgusting. So disgusting. But what led these people to know us as though? Because many of the things that are around our life, ni mambo ambayo we have created. The myth of a Christian. Right now, they are sister you cannot be able to talk to. A sister. Mumezaliwa nae. There is a brother you cannot be able to talk to. Maybe your brother ako ni billionaire, but you cannot go hata kupatia shilingi 10 because ni devil worshipper. Hallelujah. You fear them. Hallelujah. So this is what I want to look at. And I'm looking at from the context of witchcraft. We get from there. So, because that is where I want us to unearth, to see, could the witchcraft that we think, is it existing or not existing? And if it's existing, is it in Africa or in Europe or in the whole world? And where did it emanate from? So that we may be able to understand what are these things that bring witchcraft. What is witchcraft? And how does witchcraft operate? Bwana Yesu asifiwe. So once you understand the witchcraft that they were in, then you will be able to understand the powers of witchcraft, the levels of witchcraft, the types of witchcraft, and also how can we be able to come out? And what has it done to you? Has it contributed? And who is a witch and not a witch? Hallelujah. And how do you explain what is the context of a witch? For you to qualify to become a witch, what do you? Lazima uvae farafenarias, magunia na manyoya na nini, uende kwa karumanzira, ama wewe hivi huko hivi ni mchawi. Hebu jiangalie kwa uso yako, jiangalie kwa uso yako uone kama wewe ni mchawi. Ati how? That is a myth. If you cannot be able to see, kujiangalia kwa uso yako, that is what? Na nikikwambia habari yako na niambia mzuri. How are you? I am good. Who told you are good? And you cannot see yourself. Rhoda, who told you are good? How are you? Yes, who told you are good?
Na hapa naona kuna kamafi kamekaa hapa. Naona ameguza. Yeah, if you cannot see, because man is known by face. Man is not known by stomach. When wakati tuliweka maski, watu sura za watu zilipotea, because man is known. Akifunika hapa, avae kakofia, basi kwisha, huyo mtu ni tofauti. Hallelujah. Huwezi kusema how do you know? How will you know that huyu ni Njoroge? Utamwangalia uso ndio ujue ni Njoroge. Ukifunika hapa, ufuge hapa, useme huyu ni Njoroge, huko hawatakubali. Watasema hapana, Njoroge yako hapana, usi Njoroge. We are known by the face. So when they deface you, when they make you look like you are hopeless, you are useless, you just nothing, then you become nothing. Kwa sababu hapo ndio utaikitikia. Kwa sababu huyu mama nimemuuliza how are you, ameniambia I'm good. Nani amemwambia yeye ni good? Because you cannot be say uso yako kama imelaruka ama iko na mapimples ama iko na dandruffs. Dandruffs inakwanga huko. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 26. Inasema hivi 19, si ndio? Wagalatia 5 mstari wa 19. Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, adultery, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalry, dissensions, divisions, envy, drunkenness, auguries. These things like these I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom. Hallelujah. Those who do those things will not what? Inherit the kingdom. So tumepata hapo ndani yake kuna uchawi. So those who do witchcraft will not be able to see the kingdom, will not be able to enter into the kingdom. Now, who is a witch? That's why I want to start from there. Who is a witch? As to your own perspective, who is morogi ni nani? Witch ni nani? Kiswahili ni morogi, si ndio? Kisugu ndio witch. Who is a witch? Juliet. Anybody that manipulates, anybody that supports the evil kingdom. Hallelujah. Can your pastor be a witch? Can your bishop be a witch? Yes. Jesus himself taught us to be witch. He told them, mukienda huko wakose kuwa baraka kwenu, mufanya nini? What is that? When I'm shaking hivi, what have I done to you? I have cursed. Is a curse a blessing, or a curse is a bringing you down? Is that, can we call that witchcraft? Yes. So who are mainly more powerful witches than others? Ni wale wagaga wako huko ama ni wa Kristo? Christians, they are more witches than wagaga wenyewe, because you are hidden in the name of God and you are doing things in the name of God, but you are a witch. Hallelujah. When you become jealous of somebody, because Christianity is full of jealousy. Christianity is full of jealousy. Yani wivu wa kila aina uko ndani ya kanisa. Ukibarikiwa saizi huyu aanze kutoa sauti rakata, remekete. Mungu amesema. Unaweza kusema huyo. Mimi nimwangalia hivi nimeona kuna kachebe ka devil worshiper. Ukimtu akikuja kutolea udomereri ya kupatia Mungu amesema, na hiyo kitu ifanyike kesho. Sasa wewe mwenye umetoa hiyo domereri, kesho utakuwa unatembeaje? Nilisema, I said it happened. Did it happen? Did I tell you this is going to happen? Yes. Nilikwambia. I did that. I just mentioned. Nilipotaja tu kitu kikafanyika. Mtu aseme Sasa ujiga inaanza kujirudia hapo.
eti kwa sababu ulisema kitu kamoja kakafanyika. Unasema sasa kuna mtu, alafu watu wengine wanaanza kusema usiole ule. Sasa una develop jealousy. The moment the jealousy that gets into you, you become a witch automatically. Because all that you'll be spitting out, it's be pangs of poison. You'll be speaking against. You'll be fighting whatever the spirit that is in man. If God has lifted this daughter to become a daughter who is able to speak the word of God with courage, with the power, then you start now planning how to pray. Huyu namkuta ako katoroni, si kuombea kazi yake, si kuombea familia, kuombea huyu aguke chini. Hallelujah. So the greatest witch that we have is jealousy. If you can be able to understand the concept of jealousy. Jealousy na Kikuyu ni nini? Wairu. Any person, kama ushaisikia kikitu kwa sababu mtu fulani amebarikiwa, kama ushaisikia kikitu kwa sababu something has happened and it did not happen to you. If you are lining up somewhere and in the lining up somebody, I am picked and you are not picked, and you felt, oh, I should have been picked instead of him, then you are to be very sincere. Tuokoke leo. Kuna mtu hajaisikia kawivu hapa? Niambie tu, hujawahi sijaisikia kawivu? Roda. Nduri waigwa kawiru. So, maita maige. Kewaru. Ushaisikia? Getindi. Getawa getindi. Gekidi. Kikindi hapa. Bako nasikia kujagusha. Ushaisikia kikidi kwa sababu ya mtu? Ushaisikia kikidi kwa sababu ya mtu? Wewe, ushaisikia kikidi kwa sababu ya mtu? Na wewe? Na wewe? Na wewe? Okay. Oh my God. Wachawi watupu wako ndani ya nyumba ya Mungu. Just imagine. And you are going to heaven. Na umesikia kikidi. Na Biblia imesema they will never see the kingdom of heaven. Ani guto eteire guku uri ugathi matuine. Ndivyo Amerika hapa venye umeokoka. Na hii kitu ulisikia. Ilikakamata kwa sababu a friend of yours aliinuliwa kawachwa. Sasa nduragethi matuine. Nige kidi kiria na aririkana mwe tureta wa Juliet. Namuririkana. Imagine this yote hapa, hata mimi nishaisikia kidi. Na sisi tuko hapa tunangangana tunaenda mbinguni, na Biblia imetuambia we will never see the heaven. Hakuna. Sisi wamesema idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambition, dissension, heresies. Zote hizi ni zimekuwa combined in the class of witches. And you will not be able to see the kingdom of heaven. You will not qualify. Tuanzie hapo. We are not going to qualify as we are now. Sisi ni material ya kuchomeka. Hello? As we are now, we are all materials hapa. Hizi zote. This is material kuni za kuchoma watu. Hata amekasirika ameenda. Wewe enda tu tarudi. That is where we begin it from. To understand where did you go wrong? What happened to you that now you are not able to command blessings because you have fallen short of glory, and in you there is jealousy, there is hatred, there is manner of things that will not allow you to be called a child of God. Until you qualify to be called a child of God, that is when you come out of that witchcraft. And now these are what we call the foundation. Sema foundation. This now you're laying down of the foundation of any that happens in your family. Jealousy, it's the root cause. Jealousy ndio ilifanya nini? Yesu akawekwa kwenye msalaba. Jealousy ndio ilifanya nini? Mpaka wakati Peter alikuwa naongea, Yesu akamwambia shetani rudi nyuma. Jealousy ndio ilifanya mpaka wakafanya whatever they did, it's out of jealousy. Lucifer mwenyewe amekuja
out of jealousy. Maana he was one of the people in the kingdom of heaven. Lakini aliposikia mtu anakuja kutengenezwa, mwenye anakuja kuchukua nafasi yake, then he became jealous of man. That is why he has always tried to finish this man. That is why he's always fighting. Baka wakati alijua there is mama mwanaume amewekwa wapi? Amepelekwa kwa shamba. Shamba gani? Ya Eden. Okay. Atene mama dhodekera modo hii. Okay. Sasa nyinyi Mungu Edeni. Akateremka kwa huyu mama akamwambia mama, wewe ni mjinga tu wewe. Uliambiwa hii matunda uachane nayo. Hebu akakuchuka akakula. Kabla hebu kula usikie. Mama akasikia ni mzuri. Nakwambia inajenga mwili. Mwili inakuwa vizuri. Ni protection, ina immunity, iko na nini? Mama akasikia vizuri. Akaenda kwa Adam kwa Musa akamwambia wewe na wewe taruma igwe. Na Musa akasikia kajua mpaka kumbe Mungu alituficha hapa. Kuna kitu Mungu ametuficha hapa. Kutoka hapo. And when God came akafukuta hawa watu wamejificha. Akauliza Adam, hakuita hivi bana, hakuwa anajua hivi. Akaita Adam weko. Adam anasema nenda kwa kode hidete nekchao. Akasema niko mimi nagamba do ada. Nde noi. Nde modei. Nde modei. Akamuuliza nani alikwambia? No so. Nani alikwambia? No tabisio. We Modei, ulijuaje? Hallelujah. Omenyiri hati ya wenoi. Ulijuaje wewe uko uchi? Because there was a spirit of jealousy that was put in him. And that spirit of jealousy puts you in the position of becoming naked. The moment you become naked, then you are not able to stand. You are not able to walk. You are not able to make things. You are not able to move. You now attract a spirit of limitation, a spirit of confusion, and a spirit of stagnation comes into you. Now from there, once you have the three spirits operating in you, then you are not able to move forward, nor to move to a direction that will cause you to succeed. Therefore, these are things that will cause a lot of stagnation. If you can look at the book of Deuteronomy 18. Let's go to the book of Deuteronomy 18 very fast. Deuteronomy 18. We'll be reading a lot of books, and we are going for almost 2 months with this topic. Is so deep, so deep, and I want to bring you back for you to understand why even a pastor like Benny Hinn was in Kenya, because many people don't understand. Once you understand that, you understand why these men of God, Akina Harrison, they had to bring him. Akina Uyu Mama Waruto, they had to bring him, because without this man coming back to Kenya, a disaster that was brought to us by our fathers of faith. Do you remember? I know some of you are old enough to remember how Dansan Maboya was hauled out of Kenya and taken to Tanzania. Aliwekwa kwa buti ya Pujot kwa sababu ameombea mtu meno imemea. And the fathers then wakasema, we don't allow such miracles to happen in Kenya. And the Danson Huria Maboya akawekwa kwenye Pujot, akaitishwa work permit, ikakosekana. Then he was taken back to Tanzania, akarushwa kwa mpaka. He was thrown out of a moving vehicle. Hallelujah. The same thing happened to Benny Hinn. They rejected him and they fought him until he was like chased out of country. When he went, he did exactly what Jesus told him. Pale kwa airport. And he left. He bewitched. He bewitched Kenya. And that's why Kenya has never had a man of God who can go to Tanzania and preach and be heard. That is why we have a preacher in Kenya that has gone to Uganda to preach and be heard. But Nigerians wanakuja wanakonka Kenya. South Africans wanakuja wanakonka Kenya. Ghanaians are coming and they are conquering Kenya. From all over, Indians are coming and they are conquering Kenya. But nobody from Kenya can go to Nigeria and command a crowd like they are commanding crowds here. So this man did a damage because of the fathers of then. Munawajua wale walianzisha makanisa, wakina huyu alikufa, alikuwa anaitwa nani?
Akina Jokayo, that group, yakina Jokayo, yakina Getoga, yakina nini, there was a group inside them that really fought men and women of God from other nations. So when these people walifanya hivi, wakatoka, waliwacha kama wameroga Kenya. They are preachers, but they did witchcraft to Kenya. There is nobody who is as bad as a man of God. He is the best witch you can ever have around you. Yes, I can destroy your life. Even nikufanyia hivi. That's the end of you. I don't need to even open up my mouth against you. I need uko tu niuze roda. Akanifanya hivyo. Yani she can do me to that. Okay. Nimeenda. And that's a closed chapter. You move from one church to another church. You move from one congregation to another congregation. Nothing. And nobody can change it. Nobody. Hata uende kwa prophet mwani. Nobody. Na nikiwa kwa Kikuyu kanasema aliyekuroga, alikuroga na akakufa. Therefore you cannot be redeemed. Now that this man who is alive, Rachel Ruto, God inspired him na wengine, ile kitu tu niliona walifanya kibaya ni kujaribu kuambia watu si serikali imesponsor hii kitu, because hata kama ni serikali you sponsor na uleta Waislamu sponsor and then we move on. Hiyo ndio niliona makosa. But coming of Benihin to Kenya was timely for us, for the revival to start. He's the one that was stopping the revival. Huyo alikuwa mchawi. Benihin alikuwa mchawi namba gani? Mkubwa wa hii Kenya. Kufuga, aliifuga. And that's why too much derail of everything that was doing, that was happening spiritually. Everything that we are trying to do, nothing was working. Every preacher, tumekuwa na preacher wazuri sana Kenya hii, but wakivuka tu mpaka hivi, hiyo nguvu zao zote zinaisha. Hallelujah. Lakini ukisikia mama TB Joshua anakuja Kenya, tunapaka raini Kasarani, sisi tunajaa huko. Waruinge akikuja papa Tanzania akikuja, unaona watu wote wanakimbia huko, lakini yeye Tanzania. Mkenya mgani huyo? Anajulikana kweli? Huyo labda ni maabudu wa shetani. Tanzania hapa, wende Burundi, utakuja wahubiri wa Kenya wanaendaka tu kanisa tu Uganda, tule tu Nyasi na huko Tororo. Hawezi kuingia mji. Angalia sasa mtu anaitwa nani? Kayaja akifika huko mpaka kinanganga wanakaa chini, Kayaja ndio anafanya nini? Ndio anakuwa mkubwa yao. Simuliona hivyo. Hata Benihini ukipagwa laini wale wanakuja kusalimiana, yeye ndiye na bawani, nganga na batu. Meaning that we are under. We cannot have the superiority, the supremacy of the faith and the Spirit of God. It is not in us to have control because somebody bewitched you. Somebody alifanya tu hivi. Na ni prophet, ni Pastor Benhin, na akaenda Amerika na baba nimefanya maneno Amerika na inafanyika. Akienda Ghana anafanya maneno inafanyika. Haijalishi kama alikuroga ama hakukuroga, haijalishi alifanya nini, ataendelea na kazi yake, nyinyi mtaendelea kukufa. You can't stop them because they have the power to bewitch you and they have the power to bless you. When you hear they say you have the power to curse and the power to bless, it means you have the power kuroga na power kurogora. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nana watu wengi wamekufa katika mikono ya wahubiri. Mtu ametoka kanisa hii, ameenda kanisa hii, ametoka kanisa hii, ameenda kanisa hii. Why? Looking for that God. But there is somebody or something ambayo imekufunga. Hata uende kwa Mungu mwenyewe, atakwambia go back. God has the power to do everything, but he doesn't have power to release the prophetic word. Because he donated already. That is why he asked Ezekiel, son of man, can this dry bone become live again? He told him what? Ezekiel akamrudishia, you only know. Hallelujah. Naye Mungu akamrudisha akamwambia, son of man, prophesy to the dry bone. God had the power to say dry bone come, but because he has already donated the power for you to prophesy, he cannot go back to what he has donated. That's why he told, son of man, prophesy to this dry bone. And when he prophesied, the power that was donated to him by God worked. So Benihini, whatever he did to Kenya, he must have come. Na hata
hata hii maneno ya kiwanja haikuwa muhimu sana. Wagemlete tu pale airport, kwa sababu hapo kwa airport akiingia kwa ndege, hapo ndiye aliachia, hapo ndiye alirelease maneno akiingia kwa ndege na bitterness. Hapo ndio tu angekuja asimame, na wakati alikanyaga hivyo. Did you notice one thing? The time, the day, the hour he landed at the airport, mvua ilinyesha Kenya mzima. And that was the end. Hapo tu angemwambia ndege nyingine aingie rudi. That is all what he was. Hiyo tu ndio ilikuwa inahitajika kwake. But because lazima angefika Kenya, ni mtu mhubiri mkubwa, lazima tungemtengenezea kiwanja pale akuje ahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the power of a man that has spirit in him, that has an authority in him. He can become dangerous to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mhubiri, kale kama mhubiri mlitusi na mkakafanyia maneno, kale kama mhubiri mliogea na mkafanya maneno, hako kama mhubiri ndio kameshika baraka zako mpaka sasa ikalikuroga. Na sasa wewe unaogojeaga kuona Karumazira, unaogojeaga unaangaliaga anti wenu yule anakuaga na macho kwa sababu alichomeka hapa, jicho moja imekodoka hivi, sasa anakaaga kama murogi. Unagojea anko yako mwenye anakunywaga muratina ndiye alimuroga, kumbe wewe mwenyewe ndio ulilete uchawi kwenu. Huyo mhubiri mlifukuza kwenu. Huyo mhubiri, do you know one thing that makes also you become a witch ama unarogeka? How many of you wako na bahasha ya kanisa yoyote kwa nyumbani? You have an envelope ambayo imekaa karibu miezi 6, miezi 7 hivi, miezi 5. You know tu. Miezi ngapi? Around 5. Since umekuwa nayo, have you been able to have a financial breakthrough? Keeping an envelope that you took from here, keeping in your house, it stops any blessings. Because ulifanya nadhiri na Mungu, alafu ukakosa kufanya. You promised God that I'm going to do it. So if you have an envelope in your house, either ni ya Catholic, ama ni ya Bonke, ama ni ya nani, go take it. Hata weka shilingi 10 weka ndani, ipeleke kwa madhabahu yote, iondoke, because huo ni uchawi umeweka ndani ya nyumba. And that is what has caused you financial. Yeah. That is where you have failed completely. Yes, mommy. Yes. Nenda utafute zaka hiyo na vitabu hivyo, unaweza kurudisha huko ama upeleke kwenye madhabahu yoyote urudishe. Hata hapo ukitaka kuweka weka. As long as nadhiri ulifanya na Mungu, uregeshe. Hayo sio maagano yako na mhubiri, ni maagano yako na Mungu. Ulimdanganya, ulimwambia ndakuletea, ukamwacha njaa pale, kisha ukaenda kabisa. Nao na yeye akafunga mlango. Hiyo sasa ndio, huo ndio kudanganya. We should have returned. Si unafanya kazi, umeajiriwa, ukiretire ama usimamishwe kazi, na siombi usimamishwe, uachane na jambo unalofanya, lazima uregeshe vitabu. You have to return books. Yes, you have to hand over. Ulete hapa, hand over, ama upeleke huko, ama ulete hapa. Where you feel, ukiona this is where I can take, bring it, because as long as it is the altar of God, because huko mlikuwa mnaabudu the same God tunaabudu hapa, then tell God, I have returned your things, because those are not things of you, they are not things of the church. The envelope is not for the church, it is a property of God. So when you go keep it, God will look at you, because you lied, you picked an envelope na ukabia Mungu nitakuja. Kama mnasemaga ati watu watatoa shilingi 1,000 mkono. Kama ushainua mkono kwa sababu ya pesa, are you through? Thank you. Kama inuliwa mkono, ukainua mkono hivi, ukaambiwa inua mkono wako, watu wa shilingi 5,000 ukainua mkono. Haya, watu wa shilingi 5,000 simameni hapa. Watu wa shilingi 1,000 hapa. Watu wa shilingi 500, watu wa shilingi, kama na ukakosa kupeleka, uko chini ya uchawi wa kiroho. You can never succeed because you lied under oath.
When you lifted your hand, it's an oath you did that God, I will bring it. You lied to God, the God you want to help. You want him to help you. The God that you are calling, oh my God, where did I go wrong? That is where you went wrong. Oh my God, you have forgotten. No, he has not forgotten you. You failed to fulfill whatever you told to him so that he can release to you. Hallelujah. So that is what is costing us. That is the powerful witchcraft that is around our lives, that we ourselves have brought it to ourselves. Those promises we make in churches, those promises we make in crusades, those promises we make in conventions, those are the most dangerous promises that are affecting our lives. Just go and think, where did I say I'm going to give 500 and you never gave? Maybe you forgot. Where did I say I was going to give 1,000 and I know? Or maybe as you are praying, you went to Heaven's Gate, you went to Catoloni, you went to Mount Herod, and while you are there, you promised God, I will return with a sacrifice. You never told anybody, but you told God. It is still haunting you. It is still haunting you. Until you go and fulfill the promise that you promised to God, then that is the time you'll be free. So you'll be moving from one church because you think, Roda, because you think your auntie ndiye alikoroga, because you think your uncle ndiye alikoroga, because you think that ule mganga wa huko kwenu ndiye alikoroga. Hapana, just before you go out, think about other people. Ask yourself, what is this that you've done that has caused this to happen? Hallelujah. Jiulize kwanza before you start seeing others, because external witchcraft has no power than the internal witchcraft. Because the internal witchcraft, it is within you but you don't know it. But external witchcraft, you know. Ni Priscilla, you know ni Karaoke, you know ni Karumanzira, you know them. But now look at yourself. You are already a witch, but you are in the church, leading the church. You are already a witch and you are the usher. You are already a witch. So there is no single day you will imagine that whatever is eating you, you are the creator. You are the author. So you will not fight it. You will not try to contain it. Because for sure, how would you? It's not within you. Wewe unafikiria ni wale walikuroga, unafikiria ni yule mama alikuroga, unafikiria ni yule pastor alikuroga. No, ni wewe. And therefore, because you don't know, you don't take care of it. You don't move to counter it. So hiyo ugonjwa utakaa nayo forever, fighting another battle. And that is why most Christians, we are fighting wrong battles. Most Christians, we are doing wrong. You start, that is why repentance is called for. Why do we repent? To confess. We confess. And that's why we confess through our mouth, not through proxy. Through our mouth. Confessing through our mouth, they say, niko na bahasha 10. Kuna ya synagogue, kuna ya nani? Ya Kanyare, kuna ya Ezekiel, kuna ya nini, kuna ya nani, kuna ya Manyoro. Zote ziko kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. That is now when you confess. When you say this is it. This is what I have. Kwa sababu huo ni urogi umeweka kwa nyumba yako. Any envelope ambayo imetokana na madhabahu ni uchawi umefunga kwa nyumba yako. That's a snake. Yes, mommy. How many do you have in the house? Uh-huh. Yes, but you promised. Uh-huh. We have a card which you are given from baptism, and it goes to baptism, Holy Communion, all those levels until death. Then there is this chama called the CWA. Unafungwa kitambaa, unapatiwa badge, and at the time of, there we talk about time of death, because normally Catholics don't come and do that church. Hiyo kitambaa, when you are dead, you die, kitambaa na badge na card inarudisha. Ile card ya baptism or those stages inarudisha. I still have mine. Yes. Then you tell me you are connected to
then you tell me you are connected to this altar. You are not. That is why always you ask, who are you, Dora? Because you cannot ever understand me. Because you are still connected there. You are a member of Catholic. You are subscription, you uko kila kitu, na vitu zao uko nazo ziko kwa nyumba. Kwa hivyo, any success that you are praying for will not come until you go back to them. So, any blessing, if the blessing was commanded through Catholic to come to you, ata sasa, it will come through Catholic. The P.O. box Catholic to you. Not from here. I sit down, I'll explain how to do it. If you belonged to another church and you are baptized there, and ulifanya nadhiri zote huko, na ukafanya maagano yote huko, and you have not come here to disconnect yourself from madhabahu ile, ukatoa dhabihu, ukajiconnect na hii madhabahu, bado uko kule. Kwa hivyo mzigo yako ilikuja na iko P.O. box ya huko. Lazima ujitenganishe. Kama ulienda kwa Manyuru, ukatoa ile dedication, ile naonanga ameandika hapo, ukatoa dedication, you dedicated yourself to him. Because you made an oath to him. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuja hapa, hata nikuombee, it won't succeed. Because you are not of here. You are of that part. Do you get me? So that is why whenever you go to a new altar, connect yourself to the altar by also breaking the other where you are. So that this one, madhabahu ndio inapigania mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ndio unakupigania. Sasa unapojishikanisha na madhabahu hii, itakuwa inakutetea, itakupigania in whatever, kama ni finances, kama ni health, whatever that you are going to go through, spiritual life, this madhabahu ndio itakupigania only kama inakutambua. Hallelujah. That is why you see, hata nikifanya nini, ninajishikanisha na baba yangu wa kiroho. That is where I return back to. Nikitoa tithe zangu natuma huko. The tithe of tithes natuma wapi? Huko. Na every Wednesday naitaka kuwekelewa nini? Mkono. Because I am under his grace. Hallelujah. I'm under the grace of that man. Ile ni kitu niko na ministry yangu. Lakini under the grace of nani? Because you must have a spiritual father to cover you. Kuna battles ambazo siwezi kungangana nazo, na kuna battles sitapitia maana ashazipitia. Hallelujah. Mimi niliishi Mukuru kwa Ruben, na niliishi line 7 kule Silanga kule chini, nyumba za matope kule Kibera. Niliishi nyumba za matope, lakini kwa sababu nimelipa gharama ya kuishi kwa nyumba za matope, watoto wangu hawakuishi kwenye nyumba za matope. Hallelujah. Hawakuishi, waliishi nyumba mzuri. Saizi wengine wako Amerika, wako Ulaya, because nimengangana, I've gone through, I've won this battle. So they will not do the battle that I did. Nganga pale chini aliishi kanyumba kingine hapa kule Menengai house na nyingine hapo. Alingangana mpaka akaitwa devil worshipper. Sisi hatutaitwa na hatutangangana, because I am under him. He has won those small battles. The battles I will go ni zile kubwa. Now I am international. Napigana na mizimu international, because I am above. Bwana Yesu asifiwe sana. He remains my father. He remains my controller spiritually. He remains my blessing. But I have anointing which is higher than him. Because mtoto kizaa mtoto yote, mtoto anafaa kuwa na nguvu kukuliko. Lakini bado kama baba yangu ni mzee, mama yangu ni mzee, mama yangu ninampatia chakula, lakini naweza kumchapa viboko mimi, naweza kumchapa makofi, lakini she is my mother. The respect she commands, nampatia respect yake kama mama yangu, lakini hana uwezo hata kunipiga. Akiniambia nisitoke hapa, siwezi toka, na niko na uwezo wa kuenda, siwezi, lazima nimsikilize. Akinipigia simu nataka kukuja nyumbani, nitaenda mbio. Why? I am under the grace of that mother. Yet niko na makubwa kumuliko, naendesha magari makubwa, hajaendesha gari. Niko na nyumba nzuri kuliko yake, niko na kila kitu, niko na nisikilizo. Kenya mzima ninajulikana, yeye hajulikani. Lakini grace ni ya nani? Ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. You are supposed to grow, to become bigger
than your spiritual father, but still under his grace. Hallelujah. Ndio hata baba akikuona, hata sasa ukiona mtoto wako ni bagi anavuta, utasikia vizuri. Na ukiona mtoto wako sasa anaendesha ndege, you go around and say that is my son. Hallelujah. When I started, wakati mbeleni nilikuwa Mungeki huko nikivuta magulu, baba yangu alikuwa anaambiwa mtoto, akasema no, uliza mama yake. He never wanted to be associated with me. Lakini wakati nilianza kukuja kwa magazeti headline, baba yangu alikuwa anaenda kwa kila mahali, that's my son. Anabeba gazeti, ona, angalia. Lakini 3 years ago alikuwa hataki hata kuitanishwa, alikuwa anasema aje nani na kitu yote kibaya ni kia mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because there is a foundation that controls. And these foundations ambazo zinatu control in the spiritual realm ndizo zinafanyika kukua uchawi katika maisha yako. Lakini wewe unangangana kwa karumanzira, unangangana kwa waganga, unangangana, but what is the, kama huyu mama ako na uchawi ndani ya nyumba ya popu. Sasa tukipiga popu anatuangalia hapa, hii ni macho ya popu hapa. Tukianza kupiga popu anakodoa macho kupitia yeye. Because wanamremind, remember you are ours. Tutetee hapo. Atatetea ama hatatetea? In the spirit yake itaanza kureact against us. Hallelujah. Huyu akianza kusema hapa, aanze kuita Mary, mama Mary, tuombe huyu mama huyu. Utaanza kusikia akisema muujiza imeteteka ya mama Mary. She comes, si umesikia? Alafu uniambie ni wa CFC hapa. So hebu tuanze kupiga popu, tuseme popu ni shetani, popu ni mchawi, popu ni nini, na mama Mary ako hapa. Yeah? Siku ya moto alikuja, ndiye alizima moto. Alafu sasa umeona? Na wengine hapa, wengine walienda kwa mganga, wengine walienda kwa wakuga, hujajitenganisha na ile roho ambayo ulikuwa ndani yake. The spirit that you are under, you are still under. Kama pastor yako alikuanga mchawi, hata sasa na haujajitenganisha, bado uko chini ya uchawi wa pastor yako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why you are suffering. That is why you are not succeeding in life. That is why there is no any single achievement of your life. Because you are still connected elsewhere. And when you come here, si mimi napatiana, madhabahu hii ndio kwa maana imejengwa hapa. Si hizi mbao zimejengwa hapa, but there is an authority here. If you are not part of this authority, if you are not part of this agreement, this covenant that is here, then there is no way this authority will give you. And that is why Jesus told this woman that it is not right to throw your food to the dogs. Because he was referring to this woman is a dog. And he had specific food for his children. Wana wa Israeli. Akasema si vema kukitoa chakula cha watoto wako ukakipatia mbwa. Naye mama akasema hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwa meza ya wenyewe. Kwa hivyo alikuwa tayari kukula makombo. So wewe kama bado haujaingia hapa kamili, bado unayoyakula ni makombo. That is why kila siku unalia ngaragu, unalia shida. Because you are a grasshopper. Bwana Yesu asifiwe sana. You are what? A grasshopper. You've been moving from one church to a church. Just kazi yako ni kuingia kwa Facebook na YouTube kuangalia ni mnabii gani anaongea sasa. And you forget, umewacha ma underwear zako huko, ma socks zako huko, manguo za ndani umeziacha huko, unakuja na zile umevaa zingine. Zingine zako ziko huko, zinazungumza kwa maisha yako. Zote ziko huko. Anything that is talking about your life, umeziacha huko. Now you are hapa huko kwa Ndura. What will you get from Ndura? Ukikosa unaruka kwa Manyuru, umeacha kitu kingine kwa hapa kwa Ndura, umeacha skati yako. Kule uliacha hata pad, umekuja hapo umeacha skati yako. Unaenda kwa Manyuru, utaacha bra huko. Halafu unasema utabarikiwa. That is why you have been to every church and now you are operating under experience. You're not operating in the spirit of God. Ile kitu na operate yako ndani yako ni experience ya kuenda makanisa. Ati kunafanyagwa hivi, kunaedaga hivi. There is no
anointing that is like the other one. We are called differently, but the source is one. So the way I'm called is not the way you are called. So if you come here, you will have to walk with how I'm called, not how you are called. Not how Manyuru is called. Hello? So enda kagalia matagari zenu mumewacha wapi. Mwende mupiki one by one, because those are the connectors. That is why sometimes the Bible says in the book of Deuteronomy 7, burn their images. What are their images? Picha zao. Because those are point of contacts. Kule ulikuwa kwa nganga, uliwacha nguo zako huko you left a point of contact. They are still contacting you. Hallelujah. Deuteronomy 7 says that you shall utterly destroy their images, their altars, and their whatever that is there. Can you give me Deuteronomy 7, please? Is that one? And when the Lord your God delivers them over to you, you shall conquer them and utterly destroy them. You shall make no covenant with them, nor show mercy to them. Go ahead. Nor shall you make marriages with them. You shall not give your daughters to their sons, nor take your daughters for your sons. Because of what? Because they will turn your sons away from following me to serve other gods, so that the anger of the Lord will be aroused. You see? They turn you from worshiping God, so that the anger of the Lord can be aroused to you. So the devil always will want to make you fight with your God. And therefore, so that the anger of the Lord will arouse against you and destroy you suddenly. Hello. But thus you shall deal with them. You shall destroy their altars, and break down their sacred pillars, and cut down their wooden images, and burn their carved images with fire. So your clothes is an image. It is left kwa nganga. Kitabu yako ya kibatizo iko Catholic. Hello. Triteni yako iko kwa Kanyari. Bwana Yesu asifiwe sana. Gidi yako iko kwa Waruinge. Yeah? Nini ingine? Uga yako ulipeleka kwa Harrison Nganga. Now where are you? How do you expect yourself to succeed? How do you expect yourself to come out of the woods? Umegawanywa. Which is your altar that speaks to you? Which is your altar? You don't have an altar. Right now, if you have not been haujajishikanisha na hii madhabahu, then it means you don't have an altar. And when you don't have an altar, there is no way you will succeed in life. You must have either a godly altar or a demonic altar in your life. Those must be there. Because you can never be in neutral. There must be an altar operating in you. If there is no single altar operating in you, you are hapa na wewe uko hapa. You see now, wewe ni msengenyaji. I don't mean you. Wewe ni msengenyaji. Usengenyaji ni wa nani? Na leo uko kanisani. Kwa nani? So what kind of a person are you? You don't have an altar. That's a Bible. That's a book of Revelation 3. Is this Revelation 3? Verse 13 somewhere there. Revelation 3. That you are neither cold nor, which, verse 3, chapter 3. Can you give me, my brother, give me, check, yeah? 13, 3 verse 13. That you are neither cold. He was talking to Laodicean church. Laodicean church was a church that had people who does not belong to anywhere. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or you are hot. I could wish you either serve the devil or serve God, so that you can benefit from either. Hello. Do you know watu wa kwa devil worshippers, they can't give you money. They are so mean. They are very mean. They can't give you money. They don't give money. Hata uende kwao ujaribu kuwaomba pesa, na wewe ni sister yako, ya hawezi, atakuuliza unataka kufanya nini, atakulifaa uende kwa duka fulani uende uchukue, lakini asikupatie anything from his hand, because ataki uende umcontaminate.
na venye amefanya maagano. So then because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. So when you are not having a foundation, a strong foundation, you are vomited. That is why umetafuta kazi miaka hiyo yote ipatikani, umetafuta mume miaka hiyo yote utapatikana, because ulitapikwa. No getekea kwa roho ya matapiko. Nani anaweza kubali kuangalia matapiko yako mwenyewe? Unaweza kubali kuangalia matapiko yako? Sasa angalia matapiko yenyewe. Wewe sasa uangaliwe na huyu mama ni Ebroya na wewe ni matapiko. Uangaliwe ni hiki kijamaa ati kikuoe na wewe ni matapiko. Nani atakuangalia? Nobody. That he will vomit you. You are vomited. When you don't have a foundation, you don't have a clear line of your life, you are vomited out of the mouth of God. So nothing will come in your favor from God because you already been vomited. So then because you are lukewarm, tuendelee baba. Because you say, I am rich, I have become wealthy, and have need of nothing, I do not know that you are wretched, miserable, poor, blind, and you are naked. You think you are so super. That's why I say, I am, that because you say, I am rich. I am rich in salvation. I know I niliokoka miaka 20. I did this 20 years ago. I did this time. I did this. I am this. I am a pastor. I am an evangelist. I am what? That one does not qualify you anywhere. Because you say I'm rich, I have become wealthy. What? You are not wealthy as long as you don't have where you belong. You are not wealthy. You're just useless and a vagabond. And they have need of nothing. Yes, you think you don't need anything. You need God, my brother. What are you then? I do not know. What you don't know is what? That you are wretched. Wretched nini? Kitu kikonde. Hakina nguvu. Hakina uwezo. You are miserable. Kidu giko. Poor. Unaendesha magari makubwa lakini ya poor. Uko na nyumba kubwa lakini you are poor because you don't have a foundation of God. And you are also blind. That is why you can never see anything. And you are also naked. That is why you cannot see. Unavaa magozi melaruka. Unasema ni design. Hallelujah. Because we are naked. Bwana Yesu asifiwe sana. So until we are able to understand that you must be either cold or you must be either belong to the synagogue or Catholic. Hapo katikati you are blind, you are wretched, you are naked. I'm not talking to you. I'm not just specifically on you. She's stopping me. Stop reading that Bible now. That is not for me. I didn't say it's for you. I said I'm speaking to the Laodicean church. Hallelujah. I'm speaking to what? Yes, because this is a Luciferic kind of the agenda of Lucifer. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kwa miguu yetu. How many think that from today you'll try and do things right? As of hapa tumefika, how many of you wanaona I am saved? Hapo tumefika. Kwa hiyo mafundisho tumepata. Mpaka hapo umeona I'm saved. I qualify the blessings of heaven. Yeah? Tumkono kama you really think you qualify to the blessings of God. Yani you are either lukewarm or you are either guy. Dole nyamaine na dole ke. We jagatha. Uyena maemare iroto. Hallelujah. That is what has brought down the church of God. So today, God is giving us this chance before now we start now the actual topic of witchcraft. This is the time God is giving us again that now we must repent. We seek the repentance and then seek to be reunited with God.
And this is a time now, I want you to make a proper decision and surrender. Sema surrender. You surrender to either to be lukewarm or to be cold. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua sadaka yako ulete hapa mbele. As we get into it, as we get now, it is you. Conversion or confessing is personal. It's not communal. It's not societal. Bwana Yesu asifiwe sana. So once you bring your sacrifice here or your offering here, then you shall find a way. Either you kneel around the altar here, or you kneel wherever you are, if it's possible with you, or you lie down, if possible, or even you stand. But don't get seated. Then come and confess. Remember the churches that you've gone to. Remember the men and the women of God that you've been with. Remember the kind of businesses that you've done. Remember the kind of life that you've lived. And then confess it out. Then I will come. We pray together. Because even myself, as I was preaching, I remember I have 3 envelopes za James Mainanganga. So I have to do something. Hallelujah. Nani za zamani sana. Remember, it's about around 2007. And they're in my house. No wonder I have stagnated. Hallelujah. So bring your envelopes here, your sacrifices here. Bring them here. Bring closer here. This is personal. Now this we have gone personal. It has gone personal. It is not what the church has said. It has gone personal. So find a space, worship team, do a nice cool music, just worship song. Mind of other people. And then we do this 1 full hour. Let me give you enough time. 1 full hour. Communicate.